Watu zaidi ya 1400 katika kaunti ya Mandera wanakabiliwa na baa la njaa kufuatia ukosefu wa mvua kwa zaidi ya miaka mitatu. Baadhi ya maeneo yaliyoathirika zaidi ni Mandera Mashariki, Arabia, Lafe, Banisa na sehemu kadhaa za Mandera Magharibi na Kusini. Kulingana na mshirikisho wa mamlaka ya kudhibiti hali ya ukame katika kaunti hiyo, Hussein Aredho, hali hii itaendelea kushuhudiwa iwapo mvua za vuli hazitanyesha. Wakazi hawa wanahitaji chakula cha msaada kwa dharura. Siku saba iliyopita hii mtoto ijawashiwa moto. Naomba serikali, kabla hii mtoto ijakufa njaa kwa mkono yangu, sina chakula chochote. Tunaomba wale watu wanaweza, wako na uwezo kidogo kidogo ya binadamu, wajiharakishe na wasaidie watu wako na shida.